Asante sana ayo. Let me be quick, 2 minutes nimalize. Venye 6,000, I hope namesema ye jina vizuri, na Miss Kimani wamesema, we are willing to die for this. We are willing to die for this because venye tunaishi sahi, we can't call this living. I know the amekuwa akiua watu, ndio sasa watu waogope kutokea kwa street. It's okay. If they kill us, leo tutazikwa. And like Sid said, in 1 month, familia yetu itakuwa imesahau your story and we move along. Maandamano inafaa kuwa kila siku. Let them call us inciters. Wale wenye wako complacent na wako happy with venye vitu zinawaka, ni sawa kaeni. Lakini, I wanted to propose one thing. Watoto, I don't know why watoto wanaendelea kuenda shule. Because ule mtoto mwenye aliuawa na stray bullet, watoto wangekaa nyumbani siku ya maandamano. I think the only place yenye inafaa kufunction ni hospitali. We close down everything so that they know we mean business. Tutokee kila siku. Tutokee kila siku. Let usialau asira yako ipungue just because mtu amekuja kwa timeline na akakuja na propaganda. Please. Every time napewa opportunity niongee niko na kitu ya kusema, then nikianza kuongea ninapandwa na hasira. Please, let us be angry. Tukue angry na hii gava. Venye Miss Kimanthi amesema, he will kill us. I said that the first time kwa space niliongea, mtu akanitusi, akasema huyo ni mama ako, anaongea, ako na stories ajaba. He will actually kill us all. Huyo ni mtu mwenye ako willing to rule over ashes. Nauliza tu swali moja. Nini iko kwa hii gava? What is it that they are holding on to that they don't want to let it go? Now, NIS wenye wako hapa, I have news for you. Mtaachilia hiyo kiti, nyinyi wote mtaenda. Tunaanza zero. Tunaanza zero. Anyone mwenye anasema sijui we need this maneno, time ya kuongea kizungu iko constructive imeisha. Saini hasira na tunapita na kila mtu. Ile time tutakaa chini tuongee ni time atuoni Ruto, atuoni anyone mwenye ako almost kukufa akiwa kwa gava. We want people who will be here in the next 10 years, in the next 20 years, because wata make decisions wenye wanajua wako hapo. Hawa wame secure life for their grandchildren, their great-grandchildren. Anything itazaliwa kwa uko yao, iko sorted already. So watoke watuachie tuanze tu kurebuild the country. Kuna mtu alisema we are willing to burn it down and start afresh. Wacha tuanze afresh, honestly. Mwache mtu asikuja hapa atusikie atuambie ati hii ndio country tuko nayo peke yake. Even though we are angry, we should sit back and think. No, the part of thinking iliisha, part ya kukua rational na kureason na them iliisha. We start afresh. Waende wote maandamano daily. Mi nitakuwa huko, nimewekwa kwa group. Tunaenda. If they want to kill us, nitakuwa hapo mbele, sijui nitavaa nini, ningewaambia kitu ya kuni-identify with. Tuko huko. Anytime watu wanatokea, hiyo group sasa nitakuwa natokea na watu. Msitulete. If my kids know that their mother died kwa sababu walikuwa wanafaitia a better country, at least watoto wangu watakuwa maskini wakibaki nyuma because country itakuwa imekuwa fixed. This is not for nothing. Usidanganywe ati, mnapiga kelele hapo na kuna venye things how they work. No, we are refusing to be complacent. We will not accept what they are giving us and lie down just because wanatuambia tuna burn down the country. So wakiwa hapo, what is that? Wakiwa hapo, that is not burning down the country. They are stealing from us. I am shaking. Thank you for this opportunity. Siezi tisha mic tena because I cannot be rational and I cannot think, na siezi waambia anything ya maana other than kasirike. Kasirikeni. Mimi kungekuwa na maandamano saa hii ningetokea. Ningetokea saa hii. I am willing to go. Please, andikeni hata bullet na jina yangu. Because mimi mtaniita insider, mtaniita whatever the fuck mnataka kuniita, lakini niko huko. Tutokee, tukasirike. Mtu kaa una hasira usikuje kwa space. Mi nataka mtu ananicharge. Please don't come here to tell us Mr. President ni dogi, umbwa koko. Na wengine wote, they are dogs. And I love dogs. So hata hiyo ni disrespect kwa dogi. Bana manisha zile umbwa mbaya. Sio zile mzuri. Uyo mtu aende. Aende, wao wote waende. Let them go. Even a rapist alielekiwa as an MP huko Onjoro. That is how bad this country is. Hii Kenya ni crime scene. Tuifunge, tujenge from the ground up. Hakuna watu wamewahi kufa just because walianzia kwa ground up. Hawa watu wote wako kwa space hapa ni watu wako very smart and very brilliant. Ayo anaweza kuwa president. Hii si about femininity. 6,000 akuwe DP.
na KOT ya kuwa hata anasimamia hospitali, it will be better than the dogs who are running this country right now. Eh? So, thank you for the opportunity. Nimeanza kuwa stamara. Asante sana. Tena niende. Asante. Asante, I'm done. Asante, umesema unaweza kuwa president. Kowino, wewe kuwa tu CS. Wewe kuwa tu CS wa lands. Kowino, very fast. Kabisa, we are done. Hii kitu tunayenda watu wako na PhD ni fools. 60-year-olds, 65-year-olds, motherfuckers who are almost dead doing nothing for our country. Nimesema, nimemaliza na naendele. Kuongea tu, I'm lying like he gather. Wacha basi ni kumute. Wacha basi ni kumute. Sawa. Kowino, take the mic. Bwana hiyo hizi kwa president for the record. Hapana hiyo. Hayo ni. Ala, hiyo ni Ruto. Ukupinda kudomo. Bwana you are a Ruto bwana. You are a Ruto ni venye tu uko huku bado. Ukishaenda huko I know you better. Number 2. Ayo like I said, power comes from the dark. Hata watu wa kanisa mtanikubalia. Power comes from the dark. Hata Mungu before alete light alikuwa naishi kwa giza, but giza yake ilikuwa giza yenye ilikuwa na good intentions. Aye. Ayo, I'm coming back to Nairobi right now because Tuesday lazima tukue maandamano. What the fuck was that? Man, you cannot fire Kowino because of incompetence and hire Kowino back in the same department he was incompetence in. Bullshit. We are not going to tolerate nonsense bana. Tukutane Tuesday streets. At least ungeniambia Kindiki ametolewa hapo, akapelekwa hata kwa Tony General, ningesema hapana, maybe kwa interior huko alikuwa incompetence, huko he can do a better job. But you cannot fire him from the same department and hire him for the same department and say that anaweza fanya a good job now because watu wameandamana. No, that is bullshit. Atuwezi tolerate hivyo. Kwanza hivi I'm so proud when you may utilize your 2 minutes. I don't know if there are 2 minutes. Huu jamana tubeba ufala by the way. And we are not supposed to tolerate hizo ufala kama hizo. Unabeba mtukaa alizi wa home, umemtoa kwa lands, umerudisha kwa lands. You fired these people because of incompetence. Wezi warudisha kwa same positions or other positions. Inamanisha they are incompetent already. Hawezi kufill dreams za nchi. Unajaribu kutuonyesha. Kwani wewe, huu jamaa bana shida yake ni nini lakini? Kwani asiki? Ama hiyo mkutano wao haikuyield kitu yoyote yenye alikuwa anataka? So tafadhali mimi Tuesday hata kama nitakuwa maandamano peke yangu, tafadhali mimi wakiniua yo, unajua kwetu wewe chukua mwili wangu wewe peleka kwetu tuzike, nizike pale kwetu. Because what the fuck was that? What the fuck was that? Hizo vitu zingine zote ni PR. The fact that umeha these people back inatuonyesha you don't care about us, you've not been listening and you are saying you are listening. Wale watu walikuwa wanatumia Mungu hapa sasa ukuje tuambie what dialogue was it? What dialogue mlikuwa mnatuambia? Esta aliwaambia hapa bana msilete Mungu kwa mambo mengine bana. Eh? Mungu si mama ya mtu. Mungu ni baba ya kila mtu. Now this is what we are talking about. Tulikuwa tunajua this guy cannot I understand kitu yote inaitwa dialogue bana. Dialogue is not the language he understands best. Kitu anaelewa ni maandamano. Twendeni tuandamane bana. Eh? Bila taki kwa hapa. Ati sasa in the next 20 years ayo ukisha zaa mtoto, mtoto wako atakuwa na anaitwa nani? Ati ayo Juni ama ayo Maina. Atakuwa naambiwa hao huwezi pata kazi. Wewe jina yako ni leta jina nyingine, leta jina kama Chirchir ama leta jina nyingine ama tu kusoma na baba yako. You understand? Hizi ndio vitu tunapigania saa hii. So kama baba yako hajasoma na baba ya baba ya baba ya baba ya huyu, atapata kazi next season ama hiyo next season hiyo ni ya Arsenal, sorry. Atapata kazi miaka ingine hiyo inakuja. Mnaelewa? So tunaweza amua tukae ama tunaweza amua tuandamane. Wengi wanataka kukaa, tafadhali mkae. Sisi tutawapigania tu, hatutaki kujali. Sisi sasa nyinyi mtakuwa collateral damage kwa development yenye itakuja after sisi tumekufa. Nyinyi mtakuwa collateral damage ya good things. Unajua collateral damage na mingine bad things kama stray bullet. But you will be collateral damage to good things if you don't want to andamana, fuck off, stay at home. Sisi wenye tutaandamana, we will fight for you. Tutawaletea development. Siku moja mtatukumbuka. Mtasema, oh, shujaa Kowino, shujaa yo, shujaa 6,000. But, this guy is not the type of person who wants to negotiate with my guys. Let me tell you the truth. He's not ready. Nandomana na mkikuja hapa, mkisemanga, oh, we call ICC na wambianga, what the fuck are you calling ICC for? Prosecutor ICC alikuwa lawyer wake mwenye alimtoa kwa kesi. ICC itawasaidia na nini? This guy angeshikwa, angefungwa ICC kama ako MP, a local MP.
saa hii sasa amekuwa president, mnafikiria ICC itakuja hapa imchukue? Na ana serve interest za ICC. Tukue smart. Six, ayo, check it. Kutanini maandamano Tuesday. Hii manze, mi I cannot. Hapana. Tuesday. Chiri. Sijui nani. Sijui Rebecca Miano. Rebecca Miano. Sijui Agao. Koina. Hizo ni nini? Unasemaje? Koina, Tuesday ni mbali sana. Nishasema we are starting on Sunday occupying churches. On Monday we are occupying offices. Wewe ndio boss wako? Wewe ndio boss wako na control car remote controller at Tuesday lazima uingie kazi kwanza umalize ndio kuja maandamano. Mwambie fuck off bana. Wewe kuja maandamano bana. Hatutaki mchezo Tuesday. Cheki nimemalizia hata hapo. Hata ongea hayo nakuja saa hii. Vitu zenye nafaa kufanya Tuesday afanye on Sunday. Usituletee headache hapa pia wewe 6000. Usituletee hapa. Vitu zenye nafaa kufanya Tuesday fanya Sunday. Mnataka Musango. Nataka kuleta feelings. Musango hebu ongea, achana na huyu 6000. Musango. Patia mtu mic yangu, nimeishia, nimekasirika. Ayo kwanza we do this. There is a schedule nimeweka hapo kwa dashboard, kindly repost so that people see it. All the 1000 plus of us to repost, people should know it is not business as usual. We have now decided it is a war. I will proceed. Onsango. Musango, ebu ongea haraka haraka. Thank you very much. Tulize kati tunakusikia. Ongea haraka haraka, very fast. Mimi niko sawa, Milton bana. Ile kitu ambayo mimi nataka kuzungumza, this guy factors again. Saa hizi mazee sioni kama kuna time ya kushinda tukibembelezana na hawa jamaa. Na nikifikiria hawa jamaa kama wanaona strategy yetu ya kuandamana hivi vikipisipisi venye tunavyosema, itafikia mahali sasa ikuwe mbaya zaidi. Kwa sababu mimi, ma strategy mimi nakuaga nayo, I remember when tulikuwa form 3, tuliwahi kuwa tunagoma, tunarudishwa shule, tukigoma, tukifanya uharibifu, tunarudishwa shule, tunaenda wazazi wetu wanalipa. At long last tulifanya mgomo baridi, ule wa kwamba tunaletewe matu unajaza Kiswahili, unaletewe chemistry unajaza physics. Kwa hivyo hawa jamaa saizi alishatuita tayari criminals. Jina shatupatia tayari. Tukiandamana hawa jamaa kama wataendelea nao kumbavua. Mazetu saizi mambizi miata na nachukua strategy ya kwamba saizi tunafanya strike kama ni Tuesday, alafu tunaenda tukivunja maduka yote. We better be criminals all over. Wadugwe kweli kama hawatawahi kusikia kwa njia ya amani. And then tunawaforce sasa ile ya kwamba then we can go to street and take everything in their shops, no matter and itakuwa duka gani tutataka kujua. Me, I'm not a criminal by the way. Mimi ni mtu ambaye niko na pesa, lakini nasa hawa jamaa venye wanataka kufanya, they are forcing us to do things that we have never ever done, but we are ready to do so that you can secure our country. Thank you very much. Thank you very much. Bella has dropped. I have this order. Let's go with this order. After Musango, let's go to Netwaje Victor, whatever that name is. Then tuende kwa Ngich. After Ngich, tuende kwa Prince. After Prince, the Rocks, alafu Duke of Nyamira. In that order. Haraka haraka tukisonga. Victor. Yo guys, I guess you're getting me. So mi kitu inanibo. Ni venye msee anashinda mitugubufala hapa. Like the guy is thinking he's above the law, he's invincible, he's immune. Yo ndio kishinafanya msee, anashinda amefanya hizi vitu zote. But sasa wasee kama sisi hapa wengine tunafanya recuperations hapa, tuko bed like. But Tuesday tuko hapo, tutaandamana. Like guys, isikuwe tunasema Tuesday tuko kwa street, alafu wasee wengine mnalala. Kujeni street. Wengine tuliumia, but Tuesday tuko hapo. Na tusikuwe na hiyo idea yao mse mwenye ametoka na sema eti wakikataa kutusikia tuingie sijui tuvunje maduka za watu, achana na business za watu, achana na mali za watu, tusiingilie mambo ya watu. Shida yetu ni Ruto, shida yetu ni government ya Ruto na hao jinga wengine wote. Kindiki anarudi kufanya nini hapo? Sijui Duale. Huyo Kindiki na Bungei na huyo mjinga mwingine sijui alikuwa anaitwa Kaome mwenye asha resign. Hawa watu kwanza sasa kuongekwa sasa wako huku kamiti. Sijui Ruto sijui akili yake ni kai iko na mafimafi huku ndani. Huyu jamaa anafaa angaliwe, ni kama anatumia makamasi si akili. So Tuesday guys, kuja tuende street tukutane huko, like tutakuwa huko frontline, like tunafaa hata kwanza tufanye mobilization vizuri, watu wakuje street zote za Nairobi. Tunafaa kwenda tunaenda State House, tukue Bangladesh huko.
sijui guys kama nyinyi waoga, kujeni street wewe utakuja na mabandage hapo hivyo, msikue waoga tu, kujeni huku tumbomoe. Tunafaa kuwa kaa saa hii ujamaa, saa hii angekuwa susa yako sugo huko analealea hizo kuku zake. Hizi vitu zingine sijui tunaongelelea nini. Tuesday wasee tokea, msilalishe tokea. Our country's attorney general has not practiced law in 25 years. Bwana tuache kucheza bwana. Six huyu jamani wazimu. Wacha tu niwaambie wani engage watu wataka kuchukua mic. Huyu jamani wazimu, tuna deal na wazimu bana hapa hivi. Nime analyze hiyo kitu by the way, niko like jamani atupima ufala nini? Yanaana nilikuwa na sai kidogo, niko na haya, acha nipatie mse chance. Amecome, ameita press conference on a Friday kabla tuende sherehe, tuambie kitu ya maana. Jamaa ameniharibia tu mood sana, nataka kwenda kuchukua ni kunywa ulevi ya ile kujam. Amenijamisha tu yani. Juu ya nini? The brief was very very clear. Hata nimeangalia some of those other people. Naona it distracts you from even the other people who maybe ameka watu wa maana hapo. Nimeangalia some CVs hapo, si mbaya. Hata angeanza nao wanne wote fresh, eh? And then apime ground aone vile watu wa react. Maybe it would have been different. But the first person you announce, Kindiki, people have lost their lives. Rexali lose life. Oh, kijana, Kindiki akiwapo akitu gaslight about abductions. The fuck, Mr. President? Huu jamani wenda wazimu walai. Kuna mse amesema hapa hivi, umse kwa na makamasi kwa kichwa. Walai, bilai umse anafakuja space. Najua tutaki umse kwa maspace, lakini umse akuja space, tumuambie ufala. Juu umse amechizi walai, misi jayona mse amechizi hivi. Number two, una recycle. See, then you could have just done a fucking cabinet reshuffle. Eh? What's the point? What's the point ya kugazeti jana dismissed? Alafu unatuleta hii matope hapa hivi. Ah, nimejam vibaya sana wase. Hata Tuesday ni mbali maze. Leo kwa maklabi le design ya kusema Ruto must go inafa kurudi. Leo maze. Wase na mkikunywa hivi maze kwa club DJ afanyeo kitu. Jumse ya minijamisha walae mbaya sana. Last thing before tu ni drop kwa mic. Musango, we will never drop to his level. Hakuna aje ya kuendapo hivyo kuchomesha mse. Because remember kila mse ni Mkenya. Focus. Ruto must go.